reality, Odi Mtaani Foundation will be sinking a borehole, which will provide water to Kako Primary School and Junior Secondary School, Kako Special School, Kako Technical School, Kako Secondary School, and Kako Community. Kwa watu hapa, tumeshukuru sana. Kwa vile mlivo tushika ugeni, tumefurahi sana. Tumepatua opportunity ya kuja kuweza kushikaniana nani ili kufanya this society to be strengthened, and particularly because we know water is life. Tuko hapa? Ndio. Kwa sababu ya Odibets Mtaani, tumeingia ukambani. Tushamaliza kuchimba borehole huko. Tushawapea maji. Ndio. Sasa hiyo jua iko tunaitwa. I'm going to go to the water. Iwe jua.